Yetu pia Mungu awabariki. Tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Yohana 12:22. Baadaye tutasoma Mathayo 3:11. Yohana 12:22. Haya ni maneno ya Yesu. Naye akisha kusema na hao akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Amen. Mathayo, tukie Mathayo 3:11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen. Tunaweza uketi. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuleta mbele zenu mchana wa leo. Na ni mapenzi yake ya kwamba tuwe hapa kwa sababu ana neno pamoja na wewe. Tulikuwa hapa wiki mzima, siku ya tatu, siku ya tano, na Mungu alituzungumzia mengi kuhusu Roho Mtakatifu. Tuliona faida zake, tuliona kazi zake, na alitaka tena atupeleke kule kuelewa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ile uelewe na utambue ya kwamba kila mara tunapozungumzia Roho Mtakatifu, Mungu anataka tuzione nguvu zake. Mungu anataka tutambue uwezo na mamlaka yake. Na wakati tena tunazungumzia na Mungu juu ya Roho Mtakatifu, Mungu anapenda tuone umuhimu na thamani yake maishani mwetu. Mungu anapotuzungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, anatupeleka na kutuonesha ni nini kazi yetu, wajibu wetu, nini tunatakiwa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona mengi. Yesu anasema hivi ya kwamba yule Roho atakapowajia nyinyi, atawafundisha yote, na atawafundisha pia, na atawakumbusha pia yale niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao uko pamoja na sisi muda huu katikati ya juma, lakini namshukuru Mungu sababu ana neno nawe pia, amekuandalia sehemu yako mchana wa leo. Ufungue tu roho yako usikie nini Mungu anataka azungumze nawe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu. Unamjia mtu wakati anapoamini, na unamuweka muhuri, inamuweka kando, inaanza kazi ya mabadiliko katika maisha ya mtu. Na ndio maana mtu anaweza kusema sio mimi naishi, bali Kristo ndani yangu. Kuna mabadiliko, kuna vitu vinaanza kuendeka, kuna vitu vinazaliwa upya. Na ndio maana yake Yesu iko anatuonesha ya kwamba inabidi tufunzwe na ule Roho Mtakatifu, ili tutoke katika kiwango cha kubakia watoto, lakini tufanyike wana. Ndio maana yake akili zetu zibadilishwe. Yesu iko anasema na ya kwamba atawakumbusha yote niliyowafundisha. Kitabu cha Petro wa kwanza, sura ya pili mstari wa pili, maandiko yanasema hivi: ikiwa watoto ambao wanazaliwa sasa yatamani maziwa ya akili, yatamani mafundisho, yatamani kupokea ujuzi, ili mupate kukomaa na mfikirie wokovu. Wokovu ni kwa wale waliokomaa, wokovu si kwa watoto. Na maandiko yanaendelea kutuonesha katika kitabu cha Waefeso 4 ya kwamba mrizi angali bado mdogo ana tofauti na mtumwa. Ndio maana yake Yesu anatuambia, Roho Mtakatifu anatufundisha ili tukomae, tutoke katika kiwango cha kubaki watoto, lakini tufikie umwana. Sababu wana ni wale ambao wanakubali kurudiwa na baba. Wana ni wale ambao wanakubali kushauriwa na baba, kukemewa na baba, kupigwa na baba. Maneno mengine itakuchoma, maneno mengine itakukatisha tamaa, lakini ikiwa wewe ni mwana wa Mungu utabaki pale, sababu wote ambao Mungu anawapenda anawakemea pia anawarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haijalishi mali unayo, haijalishi pesa unayo, haijalishi level unayo, kiwango ya maisha yako. Lakini ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, utakubali shauri, utakubali kukemewa, utakubali kupigwa na baba. Vitu vingine unafikiri unavifanya sawa sawa, lakini huenda kunaonekana kasoro. Mwana wa Mungu anakubali wakati anapewa shauri, anakubali wakati anapewa onyo, anakubali wakati anakemewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kitabu cha Waebrania 12 sura ya 6. Maandiko yanatuonesha utofauti wa mwana na mtoto. Wengine wamezaliwa na baba kweli, lakini walibakia watoto. Ijapokuwa mapenzi ya baba tutoke katika level ya utoto tufikie uwana, ili tufaidie na wokovu, ili tufaidie pia na vitu ambavyo tumeandaliwa, ili tufaidiwe pia na vile ambavyo tutarizi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nini? Maana yake, maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudia, naye umpiga kila mwana amkubalia. Amen. Ikiwa mwana anakubaliwa kurudiwa na baba, kwa msema mwingine, Mkristo uliye, ikiwa unakubali mafundisho ambayo haikukupendeza, haikukufurahisha, lakini ile ni mapenzi ya baba juu uboreke, uwe sawa sawa. Wakristo wa sasa wengi wanapenda mafundisho ambayo itawafanya tu wacheke, lakini wanapoambiwa kweli wanakasirika na wananenda na wanakimbia kanisa. Wengine waliwashauria juu ya mavazi yao na wakakimbia kanisa. Wengine waliwafundisha, waliwashauria juu ya tabia zao, wakakimbia kanisa. Elewa hii sura ya 8, hii sura ya verse ya 8 inasema nini? Ya kwamba wale si wana halali, wanaonekana wana haramu, yani hawako halali, hawako wana wa Mungu, ni watoto haramu, sio wale, hawakubaliane na baba, hawatembei na baba. Lakini Yesu anataka nini? Roho Mtakatifu atufundishe ili tutoke mkiwango ya kuwa mtoto tufikie mkiwango ya kufanyika wana. Na wana wa Mungu ni wakina nani? Wana wa Mungu ni wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, sababu pana sauti ya Mungu ndani yao inayolia Aba, yani baba. Wanakukubaliana na Mungu, wanakukubali maneno ya Mungu, wanakupokea shauri ya Mungu, wanakukubali kufanya mapenzi ya Mungu wala si mapenzi yao. Wanaacha Roho Mtakatifu awaongoze. Akiwa ni mwongozi wa maisha yetu, akiwa ni mwalimu kamili ambaye akitupeleka kwenye shule yake tunafananishwa na baba. Sababu hii ndio mapenzi ya Mungu, ni kwamba wana wafananishwe naye, na tunaishi yeye, ndio tuko tunaimite. Na ndio maana yake Roho Mtakatifu anatuweka muhuri, anakuwa iko naweka maalama za utakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea tu, utanielewa. Yesu anasema hivi, Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yale niliyowaambia. Mafundisho ya Roho Mtakatifu ndio ya kweli. Sababu mwanadamu anaweza kupokea mafundisho kwa Mungu, lakini anaigeuza kisi anataka. Anaigeuza kwa faida yake. Na wengine kwa kuhubiri wanaangalia umati na watu, wanaweza kuwa limite kuambia wengine kweli sababu ya faida fulani. Wanaweza kuwa limite kuambia mwingine kweli sababu atavunjika. Lakini Roho Mtakatifu anapotufundisha, anatufundisha kweli yote. Anatufundisha mambo yote. Hajali umri wa mtu, hajali kimo cha mtu, hajali cheo cha mtu. Anamwambia ukweli sababu ana shida ya roho yake isingelibaki mchanga, lakini ikomalie wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Roho Mtakatifu anatufundisha yote. Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatusaidia katika madhaifu, pale kwenye hatuwezi. Na tukaona kwamba madhaifu sio dhambi, lakini madhaifu ni kitu kile ambacho kinaweza kuzuia mtu uenda kumfanyia Mungu kazi. Sababu ingelikuwa dhambi, Paulo asingelisema katika Wakorinto wa 2:11-13,
iko anasema ikiwa ndajisifu, ndajisifu juu ya udhaifu wangu. Hajasema juu ya dhambi. Hawezi kujisifia dhambi sababu alikutanana na damu ya Yesu. Imesha kumuosha na kumtakasa. Lakini udhaifu anachokiongelea hapa ni kitu kingine, ili nguvu za Mungu zizirike ndani ya maisha ya mtu. Na ndio maana Yesu watu walimshangaa walipomsikia akihubiri. Maneno alikuwa anatamka Yesu ilipita akili za watu, wakaulizana wao kwa wao, mbona ujamaa yaenda hata shule? Maneno hii yanaitosha wapi? Ni zaidi ya shule ya wanadamu mtu anapofunzwa na Roho Mtakatifu, ni zaidi ya ujuzi wa wanadamu mtu anapoacha Roho Mtakatifu amuongoze. Wanaona udhaifu wa Yesu ni kwamba hajaenda shule, lakini katika ile udhaifu wake ndipo sa Mungu anatukuka. Yesu anasema ya kwamba maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:27, Mungu alichagua vyombo vidhaifu, vile visivyofaa, ili achanganyishe akili za ulimwengu. Wengine wangilisoma sana, wangijisifia masomo yao, nguvu ya Mungu isingelionekana. Wengine wangilikuwa warembo sana, wangekubaliwa mahali popote, nguvu za Mungu zisingelionekana. Wengine wangekuwa na mali nyingi, wakiingia kwenye huduma na wangeweza kufanya yote, nguvu za Mungu zisingeonekana. Lakini Mungu alienda kuchagua vitu vidhaifu ili uwezo wake uonekane katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Anatusaidia kubaki nafasi ambapo Mungu anataka tubaki. Anatusaidia tubaki katika neno ambayo tumeambiwa na Mungu. Anatusaidia tusiende mbali kwa kiwango ya kutambuka mipaka. Anatusaidia tubaki katika uwepo wa Mungu. Unajua wengine tungeambiwa kuomba hapa dakika 5, wengine utakuta wanakaa kimya. Lakini Roho Mtakatifu anatukopa pia hata na masemi. Anatukopa hata pia na maneno. Ndio maana yake Yesu anaendea Petro, Yohana na Yakobo, mbona mujanisaidia kuomba hata lisali moja? Si kwa mwanadamu huwezi kuweza, sababu udhaifu wa mwili mara nyingine utakataa usiombe. Fikiri wangapi walipanga mpango ya kuomba, usingizi ukawalemea na wakuomba. Wengine hata siku ya kufunga, sikia kisi mwili inakuwa inajitukuza. Mwingine anasema siku ndio siku bana tuambia tu jene, ndio siku bana piga kuku mwetu. Udhaifu unatokea. Kuku inakuwa kila siku. Lakini siku ya kufunga, njo anaiona. Ase njo repa prefere yake. Aye tu leo tuko mujene. Njo kuku inakuya. Na mwili inaanza kushindana. Mungu atusaidie sana. Ni Roho Mtakatifu njo anatuwezesha. Wengine kusoma maandiko hapa Biblia, hawawezi. Anaweza chatea asubuhi mpaka jioni. Anaweza komante ku TikTok sai mpaka kesho bila kuchoka. Mwekee kitabu tu asome. Shairi moja usingizi utamkamata. Shairi moja tu ataanza kusinzia. Na utatomuulize vya ulisikia pale nini, incapable kukujibia. Lakini commentary ya kila mtu alimemorize. Seri yote kisi ilianza, maepizode zote anajua. Iyo ni udhaifu. Unahitaji umfungulie Roho Mtakatifu akufundishe na akutie nguvu, sababu kuna mahali anataka akutoshe na akupeleke mahali ingine. Kwa nguvu zako utaweza. Angalia wengine hata hapa kanisani, Roho Mtakatifu inabidi akusaidie. Anakuwa anajiona heshima yake, anakuwa anajiona kazi yake, itawezaje kucheza mbele za watu? Ndio maana mke wa Daudi alipata kuanguka, sababu alishangaa, alimjua kama mfalme. Anamwambia bwanake, unanipatisha haya? We mfalme mzima, uko nacheza yeye hivi mbele ya watu? Daudi alitoka mkiwango ya kifalme, alitoka mkiwango ya kuangalia watu, akaanza kuangalia yule mwalimweka kukiti. Ni Roho Mtakatifu anakusaidia. Wengine wiko hapa iko naangalia hinguo yenye alivala, sababu anasema tupigie Mungu mikono, iko najiangalia. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anamwambia mshuhudie Bwana, anaangalia nguvu na pavuma inachafuka. Ni Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia utoke katika ile udhaifu na kukufanya muabudiwa halisi, sababu Baba anawatafuta wale waabudiwa halisi. Ni wale wanamwabudu katika roho na kweli. Pasipo roho huwezi kumwabudu Mungu, utatamka maneno kwa midomo tu, raya bobobo sheka na basi. Uwezo wa Mungu unakusaidia. Ni roho ya Mungu inamfanya mtu anatoka. Mke wa Daudi angisi asingeweza elewa. Wengine tu kakazi tu, kakazi tu. Hakuna mwana kuyua tabu kafu. Kakazi tu. Lakini uko najiona mkanisa.
Unaangalia kama shono tu kiulishonesha. Ni Roho Mtakatifu tu anaweza kukusaidia na kukutosha katika ile udhaifu. Anaweza sema mambo ya kuimba imba na kurukaruka ni ya watoto, ni ya wana wa Mungu, haikupewa kwa kila mtu. Ni wale ambao Mungu anatafuta, ni wale ndio wanampendeza Mungu. Ni lazima Roho Mtakatifu akufunulie uelewe. Shetani anachezea watu. Unaangalia muziki kwa hapa na utukufu ya Mungu. Mwingine kwa nabujetu njoo himugulu hivi. Karizma inapita. Uko unafanya nani bombase ndugu? Auko danger, Mungu njoo danger. Kura njoo danger. Akitosha tu ile pumuzi pale uko bure. Ni Roho Mtakatifu atakusaidia. Ni Roho Mtakatifu atakuwezesha. Mwingine mkanisa njoo anajisikia kalale. Hapa kuko onction upako. Unaona mtu kwa jikazisha yeye peke afunge macho. Iko naita yeye peke usingizi. Lakini sikia nikwambie ndugu mpendwa. Roho Mtakatifu hata katika ule dhaifu wako atakusaidia sababu ni msaidizi. Roho Mtakatifu anatusaidia kuweka maneno ya Mungu ndani yetu kama akiba. Tusipoteze lengo, tusipoteze neno. Tuwe tele, neno la Mungu likae kwa utele ndani yetu. Roho Mtakatifu anaiweka kama akiba ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Sura 1:14. Sikiliza kile maandiko yanatuonesha ya kwamba ni Roho Mtakatifu ndio anatusaidia kuiweka kama akiba maneno ya Mungu ndani yetu. Wengine wanasahau maneno ya Mungu. Lakini sio kusahau, lakini wanaibiwa neno la Mungu. Sababu maandiko inasema shetani anakuyaka kuiba neno ya Mungu. Neno ya Mungu ndani ya mtu ili mtu asiamini akabadilike. Maandiko inasema hivi, wala wasingeangalia hadisi na nasaba zizizo na ukoma ziletazo maswali wala si madaraka ya nguvu yaliyo kati yetu imani basi umfanya hivyo. Timotheo wa pili. Hiyo Timotheo wa pili. Tafuta Timotheo wa pili, sio hiyo. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1:14. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu anatuwezesha. Kila mahali unapoenda unasikia neno ya Mungu inabubujika ndani yako. Kila mahali unakaa unasikia neno ya Mungu inakurudia. Kila nafasi huko unasikia neno inasema ndani yake. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu ndio anafanya kwamba ile azina ama depo ya Mungu ya maneno yake ikae ndani yetu. Ni yeye anatusaidia. Sababu wengi wanaibiwa maneno ya Mungu. Ukiswali tu hapa mtu toka tulianza Aisha sikia nini? Wengine wanawezi hata kukueleza. Mahali tulisoma wengine wawezi hata kukueleza. Roho imeshaibiwa pale pale. Lakini Roho Mtakatifu akusaidie. Ujue ya kwamba unapoongozwa na Roho, anapokusaidia, maneno ya Mungu itakaa ndani yako tena kwa wingi. Itakumbia imani na uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu anatusaidia mahali pale kwenye atuweze. Wengine wanaweza kusahau neno ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anatukumbusha yale Mungu alisema juu yetu. Roho Mtakatifu anatukumbusha yale ahadi Mungu alituahidia. Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu anakukumbusha ya kwamba ingawa unapitia kipindi lakini ni mapito tu. Mbele kule kuna utukufu. Ni yule ambaye anaongozwa na kujaa Roho Mtakatifu anamsaidia asipoteze yale maneno. Unakuta mwingine ni mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, lakini anajiweka kufanya mambo isiyompendeza Mungu. Wenda alijisahau na akasahau, akaenda katika njia za ulimwengu. Lakini Roho Mtakatifu inakukumbusha kila mara unapotaka kwenda mbali, sababu tumewekewa mipaka usiende kule. Nampenda Yusufu sana. Tuliona siku ya tano namna gani Yusufu aliingia katika vita na mke wa Potifa. Maandiko yanasema mke wa Potifa alimtamani Yusufu sababu Yusufu alikuwa mzuri wa uso pia wa umbo.
Mke wa Potifa akamfuata siku kwa siku. Hakumfuata mara moja tu. Lakini ilifikia siku moja. Yusufu ilibidi ajitetee. Ilibidi Yusufu ajifunue. Ilibidi Yusufu atamke maneno. Jinsi inapaswa kutamkiwa. Anasema hivi, vitu vyote ni chini yangu. Nimepewa na Bwana wangu kutawala. Ikiwa kukula na uweza, ikiwa kuangaje mtu na uweza, ikiwa kufukuza mtu na uweza, ikiwa kutosha mtu hapa na uweza, ni mamlaka nilipewa. Lakini wewe mke wa Bwana wangu, siwezi kukugusa. Jalishi uwezo na mamlaka ambayo Yusufu alipewa, lakini alijua mipaka yake. Ukiwa mwana wa Mungu kuna vitu utakiwe kugusa, kuna vitu utakiwe kutenda, kuna mahali utakiwe kwenda. Kuna ushirika yengine utakiwe kuwa nayo. Ikiwa unaruhusiwa vyote, lakini kuna vyengine utakiwe kufanya. Usifikiri ya kwamba sababu unahudumia, usifikiri ya kwamba unacheo kanisani, usifikiri ya kwamba unayejua maneno ya Mungu, unaruhusiwa kufanya kila kitu. Umewekewa mipaka na ni Roho Mtakatifu anakusaidia, anakukumbusha kule unataka kwenda. Utaanguka, si nafasi yako. Jamaa mmoja alikuwa anaongea na mimi mwa Ijuma. Nikamwambia, ndugu unasema vibaya. Anasema hivi, mie hapa kona niona, atafia niite kwa hoteli, ndaweza enda tu. Lakini satani nishangia mshamba na mine kala kitanda, ndaweza anza omba na anakimbia. Nambia bongo yako. Ulingona fika kule yae. Chunga mipaka uliwekewa. Ulingona fika kule njoo uanze omba. Mshambra utende njoo utaombea. Minambia ndugu wapana. Uliwekewa mipaka. Yusufu walikimbiaka. Yusufu walikimbiaka. Usimweke Mungu mukazi yenye hatakiwe kufanya. Usiende klabu alafu unafikiri nguvu za Mungu zita kulinda. Utakia kutupatia kazi hapa tuanze madeliverance na mapepe. Ulienda Zibulula we peke kule, ulienda kule kufanya nini? Sikumwa mimi na mtumishi wa Mungu Daniel. Tunavaa makoti yetu tulikuwa tunataenda wapi? Mchungaji anatuambia, "Eh, spare kuya." Na Daniel tulitaka kimbia. Mwende muombe mtu kule. Tulichoka alafu. Tunatosha koti. Uregeze na kravate. Eh, moto. Moto toka, usitupe kazi zigumu bwana. Baki kwenye mpaka ambao Mungu alikupatia. Vitu vingine utatuletea kazi bwana. Utapatia mtumishi wa Mungu kazi. Yusufu alikimbia. Usingoe ufike kwa hoteli njoo uanze omba. Bwana Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu anatufunulia na anatuonesha mipaka. Hii utakiwe kufanya, hii unatakiwa kufanya. Hapa utakiwe kwenda. Uhusiano na huu utakiwe kuwa nao. Sababu hakuna uhusiano kati ya giza na nuru. Wakati wengine marafiki wote wapagani. Ushirika gani ya giza na nuru? Hakuna mwenye mnakutana naye na muongee vesi. Hakuna mnakutana naye muongee neno ya Mungu. Hakuna mnakutana naye muongee imani. Hakuna mkutano naye kuongea Yesu Kristo. Hakuna mkutano naye kuinuliwa kuja kwa kanisa. Sasa wewe ushirika unayo na giza na nuru, unataka kuiweka ijapokuwa hata Mungu alitenganisha giza na nuru. Sirudishe Mungu kwa kazi ya uumbaji, ameshamaliza kuumba. Ameviseparated nuru na giza, amevitenganisha. Hakuna ushirika kati ya mpagani na Mkristo. Tunaishi nao, tunaongea nao sawa sawa. Kazi tunaongea nao sawa sawa. Ninaposema ushirika ni ule wa kugawa maneno na siri za ndani, kutembea pamoja na kunena mamoja. Hatuwezi kunena mamoja na wapagani. Maandiko yanasema hao ni wa dunia, ulimwengu inawasikia. La, hawawezi kutusikia sisi. Ikiwa wapagani wanakusikiaka, wala mnasema langaje moja nao, ujichunguze. Ujiangalie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni Roho Mtakatifu anatuwezesha. Tumesoma kitabu cha Mathayo 3:11. Maneno ya Yohana. Yohana akiwa anasema, anaambia umati wa watu. Anasema nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anashuka.
Yohana anajionesha kwenye kazi yake na ishia. Yohana anasema mimi yale ninayofanya ni kuwabatiza kwa toba kwa ajili ya ondoleo ya dhambi tu. Lakini kuna yule aliye zaidi yangu. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Paulo anasema nini? Mimi nilipanda mbegu. Apolos akamwanga maji. Aliyefanya ikuwe ni Mungu peke yake. Nataka uelewe kitu ndugu mpendwa. Ubatizo wa kwanza wa maji ni wakati mtu anaamini Yesu. Ni wakati mtu anakubali makosa yake. Na anatubu, anajuta. Anasema na mimi uye Yesu wenu ningitaka nimpokee. Wakati anakubali, anatubu, anabatizwa juu ya ondoleo ya dhambi. Lakini haijatosha. Zaidi ya hiyo kubatizwa kwa maji, panaongezeka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kazi ya Mungu peke yake. Abarikiwe Yesu Kristo, ambaye kwa maombi yake tumepata Roho Mtakatifu. Maombi ya Yesu ilikubaliwa na Baba, sababu alisema nitaomba Baba ili awatumie msaidizi, awatumie Roho Mtakatifu. Maombi ya Yesu Kristo imeshakubaliwa. Bana kama kuna mtu anaelewa atamchapia Bwana Yesu makofi. Maombi ya Yesu Kristo imekubaliwa na Baba. Na ndio maana yake. Hii inaanza fanyika automatically. Mtu anapoamini tu, maandiko yanasema anawekwa muhuri, anabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana yake tunatakiwa kumusikia Roho Mtakatifu, sababu sote tunaye, tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini usikie, haijatosha. Kuna ubatizo mwingine. Ikiwa kuna kubatizwa kwa maji, kuna ongezeka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna kubatizwa kwa moto. Uelewa ni jambo lengine la zaidi. Uelewa ni jambo lengine linaongezeka juu ya mtu. Hiyo ubatizo wa moto, maandiko inatuonesha ya kwamba ilikuwa siku ya Pentecoste. Ukisoma Matendo ya Mitume 2, ilikuwa siku ya Pentecoste. Na wote walikuwa katika kile kichumba cha juu, wakingojea, wakiomba na kukesha. Ghafla pakatokea juu ya vichwa vyao ndimi kama ndimi za moto, na lugha mpya zikatokea. Ubatizo wa moto ni mazhiriko ya nguvu za Mungu juu ya maisha ya mtu. Ubatizo wa moto ni wakati Mungu anazhirika, anaonesha nguvu zake, vitu ambavyo ni ishara, vitu ambavyo si kawaida, vitu ambavyo haviwezi kufanyika kwa nguvu ya mwanadamu. Hiyo ni ubatizo wa moto. Mshangao ukatokea, wakasema, ukisoma verse ya 7, jinsi watu walishangaa kuona watu wanasema kwa lugha mpya, kuona watu wanasema kwa lugha zingine. Ile ni kubatizwa kwa moto ambao Wakristo wanatakiwa wabatizwe. Ni upako wa Mungu juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inakufanya upate vitu vya kustahili kupata. Inakufanya utende vitu vyenye haungeweza kutenda. Fikiri pamoja na mimi dada uliye hapa. Esteri alikuwa mrembo kweli, lakini hakuwa warembo kuwazidi wote. Kilichokifanya akubaliwe na mfalme ni upako ulikuwa juu yake. Maandiko yanasema mfalme akamtamani, mfalme akampenda, lakini kisha kumpenda akaona neema machoni pa mfalme. Wengine ni warembo wanaishiwa kupendewa tu, yodi yongo mrembo, na inaishia pale. Zaidi ya urembo unahitaji upako. Zaidi ya kuimba vizuri unahitaji upako. Waimbaji wengi ni wazuri, lakini tofauti ni upako juu ya kichwa cha mtu. Wahubiri wengine ni wazuri sana, lakini tofauti ni upako juu ya kichwa cha mtu. Watu wengine wana elimu na masomo wamesoma, lakini kitakachofanya utofauti, hata kwenye interview unaweza kujibu maswali yote, lakini kitafanya utofauti ni upako juu ya kichwa cha. Wengine wana elimu kubwa, wengine wana familia zikubwa, lakini kitakachofanya utofauti ni upako juu ya kichwa chako. Hiyo ni ubatizo wa moto, kitu kisicho cha kawaida, kitu ambacho mwanadamu hawezi kufanya, kitu ambacho kinadhihirisha uwezo na nguvu wa Mungu. Ndio maana yake Yesu anasema ya kwamba nimewapa nyinyi uwezo na mamlaka wa ukanyaga nyoka na inge. Maombi mengine si maombi, lakini ni makirio. Vitu vingine hatuombe Mungu. Vitu vingine tunakiri. Sababu tunabatizwa kwa moto. Ni upako wa Mungu. Vitu vingine hatuombe. Petro anaombewa pesa.
Petro anaombewa pesa. Lakini anaambia papa, depuis wanaanza kupatia pesa, mbona unakuwa tu hapa? Niko na zaidi ya pesa. Niko na kile kitakutosha hapa. Jamaa angalia anaelewe. Petro anamkazia macho. Anakuambia kwa jina la Yesu Kristo, simama utembee. Kilema anaangalia. Petro anamkazia macho. Zaidi ya pesa unahitaji upako. Zaidi ya huduma unahitaji upako. Zaidi ya cheo unahitaji upako. Zaidi ya heshima watu wanakupa unahitaji upako. Zaidi ya nafasi watu wamekuweka unahitaji upako. Petro anasema sina pesa wala dhahabu cha kukupa, lakini ninacho nitakupa. Nina kile kinazidi pesa. Nina kile kinazidi dhahabu. Depui watu walianza kupatia huko tu hapa. Leo huko na simama. Simama kwa jina la Yesu. Simama utembee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu. Petro akuomba, aliamuru. Petro akuomba, Mungu aliamuru. Petro akuomba kufa kwa mke wa Anania. Anamwambia, mama, mlipatana na bwanako? Ndio, hapana. Njo vile tu mtumishi wa Mungu pia papa alisema njo vile. Sema kweli, unaona beba natoka zika bwanako. Na wewe tu kama una shita shita hapa pata kubeba. Petro aliomba. Petro aliomba. Alikiri na wewe utaenda. Na kawia kwenda na kurudia naye chini na kaenda. Maneno yengine hatutakiwa kwenda naomba saa yote mbele za Mungu. Uwezo na ubatizo wa moto unatupa uwezo wa Mungu juu yetu kukiri vitu vikatokea. Unaweza kuita vitu vilivyo mbali na vinakujia. Ile kazi yenye uko unatafuta ushaiomba sana, ushatafuta sana. Unatakiwa kuchazwa kwa moto. Unaweza kukiri vitu vikatokea. Ndio maana Paulo anasema, wakati mwingine ndaomba kwa akili, wakati mwingine ndaomba kwa roho. Wakati mwingine unaomba vitu, lakini ukiomba kwa akili utakuwa limite. Juu akili yako iko natumika, itakuonesha vyenye uko unalomba viwezekane. Mtu wa kansa, hata ungeanza kumwombea, akiomba kwa akili hawezi kupona. Sababu akili yake itamrudisha na kumwonesha maneno ya daktari alisema. Mtu wa ukimwi, hata ungeanza kumwombea, hawezi kupona. Akiomba kwa akili. Sababu akili yake itamwambia hii kitu haiponaki. Ndio maana Paulo anasema nitaomba kwa akili, nitaomba na kwa roho. Maombi mengine hutaomba kwa akili, omba kwa roho. Roho anatujua kutuombea jinsi ipasavyo, kwa sababu hatujue jinsi ipasavyo. Anakuwa anatamka maneno ambayo hatuwezi kutamka, anaipeleka mbele ya baba. Huyu jamaa alitaka kusema hivi, baba ni mtoto wako, lakini ona maneno yake ni madhaifu. Hivi ndio alitasema, lakini ni hivi ndio umfanyie. Alitasema hivi akufikia, hivi ndio umfanyie. Ndio maana unataka kujazwa Roho Mtakatifu. Sababu imani si kwa ajili ya wastaarabu. Naona mtu wa malojike na mtaratibu sana, kwa hiyo imani haifanye kazi, sababu wanaenda kwa akili. Sababu wanaenda kwa na akili yao inafanya kazi. Wanasema hii masomo moja tuyaonaka. Bali semaka mweko na kansa iponaki lazima akufe tu. Hapa kwetu anasema diabeta iponaki lazima akufe tu. Imani si kwa tarabu, si kwa wataratibu. Imani inaonekana kichaa. Ni wakati mtu anatoka katika hali ya mwili, anaanza kuomba vitu vyenye hata akili yake jafikiri siku moja kuomba. Kitu inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa huko naitafuta umesha yomba siku mingi. Unayomba kwa akili. Uko naomba Mungu na iko soko na mwempoze. Mimi napenda kama mie. Mbaba Mungu nisaidie. Nikipata mwanamume garçon, umwevu mrefu. Matakwasa ma français avec français jeune. Baba son. Mweko na kazi ya bien, mwe nakujua naokoka. Uko na taele Mungu. Mpatie yenye na wewe vinakufaa. Muombe kwa roho yenye na wewe vinakufaa. Raya bobobo shekandase. Muombe kwa roho yenye na wewe vinakufaa. Ile kazi yenye uko natafuta, samoyo uko naomba ungingia kwa utafaa de jour. Omba kwa roho na yeye inakufaa. Yeye itakuwekea wana na watoto na imani yako sianguke. Yeye ndio anayua nafasi inakufaa.
Paulo anasema nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Uwezo wa Mungu unazirika wakati pia watu wanasema kwa lugha ambazo si za kawaida. Kunena kwa lugha kukatokea na watu wakashangaa, na ntimi za moto juu ya vichwa vyao. Watu wakaanza kusema kwa lugha. Nataka ndugu mpendwa, utamani kunena kwa lugha. Sababu yeye Petro Paulo anasema kwamba ikiwa mimi ndaweza kujisifu juu ya neema ambayo Mungu alinipa, na nena kwa lugha kuliko nyote, ni kitu cha kujivunia. Unaona hapa tunaposema kunena kwa lugha, wale wataratibu wanarudia nyuma. Ah, watanisikia, njoo malugha, njoo. Wale wataratibu wanarudia nyuma. Na ndio maana maandiko yanasema usijizuize. Wakati mwingine roho ya Mungu inakukuia, unaanza kujizuiza, unaanza kujiangalia nini. Usijizuize. Uwezo wa Mungu unapokujia, una shabaha yake. Usijizuize. Ukisikia unaanza kuomba, kunatokea lugha usizozielewa, usijizuize. Maandiko yanasema nini? Anayenena kwa lugha anasema mara moja kwa moja na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaelewana vizuri na Baba. Wanasema moja kwa moja na Baba. Anayesema kwa lugha. Wakorintho wa kwanza 14:5. Maandiko yanasema, nataka mnene nyote kwa lugha, lakini sana mpate kutabiri. Maana mwenye ananena, maana mwenye anatabiri ni mkubwa kuliko anayenena kwa lugha. Nataka uelewe kitu. Ikiwa mwenye iko na tabiri ni mkubwa kuliko mwenye iko ananena kwa lugha. Yule ambaye shafanya miaka 20 kanisani hajalega, hajanena kwa lugha ni nani? Ni chini tena zaidi ya yule anayenena kwa lugha. Ndugu mpendwa, acha nikuelezee kitu. Ukristo si mambo utaratibu wa kuja kanisani na kutoka. Ukristo si hapa. Ukristo ni nyumbani, kanisani, popote, kazini. Ukristo ni maisha. Unaona watu wengine wanaweza fikiri ni wapole juu wa kanisani, ni wataratibu. Lakini acha nikwambie, zaidi ya wokovu na kujua Mungu na maneno unayo, Mungu alijua utakutanana na vita. Mungu alijua utakutanana na vipingamizi, na hauwezi kushinda kwa nguvu zako. Ndio maana kisha kukusamehe dhambi, ubatizo wa maji, akakubatiza kwa roho yake Mtakatifu, akakufundisha na kaweka siri yake ndani yake, lakini haikutosha, na akakubatiza kwa moto, yani ndio nguvu ya kushinda. Yesu usingefikiri isipokuwa nguvu za Roho Mtakatifu angejitosha nafasi shetani alimpeleka. Shetani hawezi kuogopa juu unakuja kanisani. Wachawi hawezi kuogopa juu unaombaka, juu unaimbaka. Wachawi hawezi kukuogopa juu uko mtaratibu, mnyenyekevu. Nilifuata interview moja. Mama moja Tanzania ni mchawi. Anasema hivi. Bwana mswali sasa. Bwana tunasikia eti usiku mnaendaka na mnaingia manyumba za watu na mnaweza kuta mke na mume, na mnachukua hata mume wake. Akasema yeye ndio. Unafikiri tutaisha hii sasa na shia tuna bwana? Kumbi papa iko pale, mchawi alimkuya akamwingilia. Neno ya mchawi, utashindaje isipokuwa umebatizwa kwa moto? Anasema hivi, ningeingia kwenye basi, kama kuna mchawi mwingine ndajua. Lakini ikiwa kuna Mkristo pia anaweza kujua. Ikiwa kuna yule ambaye alibatizwa kwa moto anaweza kujua. Bwana mswali sasa. Kama unaona mwingine mchawi mwenzako na unakusudia kufanya ajali katika hiyo bisi, tutaongea, yeye atatoka kwanza. Bengine ba kuendaenda tu batakufa. Ndio maana yake unatakiwa ubatizwe kwa moto. Unaingia mubisi kumbe meshapangiwa kufa. Unaingia ndege kumbe mumeshapangiwa kufa.
unahitaji kubatizwa kwa moto sababu uwezo wa Mungu ni ndani yako. Unaweza kuharibu mipango yote ya shetani na wala iwezi kutimia. Mahali wewe ulipo, mahali ulipo pana nuru, mahali ulipo pana amani, mahali ulipo pana ukimya na ukingo na ulinzi wa Mungu sababu moto ya Mungu ni juu yako, upako na mamlaka ya Mungu. Balozi hawezi operemu kartie ukwamu. Mukazi yenyo kwamba balozi hawezi fanya ndamo kazi. Na kama ungani na baachia kazi ni wende unataka. Acha roho wa Mungu akujaze. Na upako wa Mungu, roho wa moto akikujaza, kazi zao zitawaishia. Shetani hajaogopa mtu wa pesa. Hajaogopa mtu alisoma. Hajaogopa mtu mtaratibu. Hajaogopa mtu hata ukiwa smart. Hata ukiwa na cheo. Lakini anaogopa sana wale watu ambao wana uwezo wa kumpinga na kumkimbiza. Maandiko yanasema nini? Mumkaribie Mungu. Yaani mchukue mamlaka kwa Mungu. Baadaye mumpinge shetani atakimbia. Watu wengine wanaanza kumpinga shetani kabla hawajamkaribia Mungu. Mungu atusaidie sana. Usimpinge shetani kwanza. Mukaribie Mungu kwanza. Akupe nguvu zake. Baadaye mpinge shetani atakimbia. Ungeanza kurudia maneno uliambiwa kanisani tu. Ya kwamba kwa jina la Yesu atatoka. Zingine pepo zinakataa. Zingine pepo zinagoma kwenda. Lakini mkaribie kwanza Mungu. Tafuta kwanza nguvu za Mungu. Tafuta kwanza mamlaka ya Mungu. Na ukiwa nazo unakuwa mtu wa hatari. Sababu ungempinga shetani anakimbia. Sababu ungempinga anaenda mbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kunena kwa lugha ni alama ya mtu ambaye alibatizwa na Roho Mtakatifu. Kutabiri ni alama ya mtu ambaye alibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Watu wanatafuta sana unabii. Watu wanahangaika sana wakitaka wawatabirie. Nikakutana na mama mmoja aliingia hapa kanisani siku mingi simone. Kamkuta wako naongea na mke wangu ambaye mama siku mingi sikuone kanisani. Kanambia siku yake kule kanisa yenu wabatabiria naki. Mimi ni kwenda kanisa yetu mawe biko watutabiria. Anataka wamtabirie, kwa nini unataka wakutabirie tu? Kwa nini mwenyewe usiende kwenye kisima ukapokee mausia ya Mungu? Si wewe peke ujiendee pale kwenye nabii anafikaka, njia ni wazi kwa watu sote. Ikiwa ni nabii ndio anaweza kutabiri, lakini hata maneno alikutabiria inabidi uwe na roho ya Mungu, ujue kama ni kweli ama si kweli. Sababu wakati wengine watu wanapinga unabii wenda ni wa kweli. Wakati mwingine watu wanapinga unabii kwa kubahatisha wenda ni uongo. Lakini unatakiwa pia na wewe ujae. Sababu roho wa Mungu ni roho anatufanulia na kujua kilicho kweli na kisicho kweli. Bwana Yesu asifiwe. Utake kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Utake kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusukuma kufanya ile ambayo hatungeweza kufanya. Upako juu ya mtu unaweza kumsukuma na kumfanya kama kichaa. Nilienda siku moja kuona mtu moya ambaye ni mkubwa. Monisco. Sio ile ujasiri nilitoa wapi? Nikaenda nikamwendea, nikamwambia chief, I want to talk to you about Jesus. Hangeweza kunielewa isingelikuwa uwezo wa Mungu. Baadaye nikaona wakati nilianza kumzungumzia, nikaona anachukua kalamu na pepa anaanza kuandika. Nikasema hapa kuna vitu vinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anakutukuma, anakusukuma nenda unene. Lakini uamini kama anakusukuma, anaamini nguvu alizoziweka ndani yako. Usimpinge, usimzuie. Nikaona baadaye anaanza kuandika. Baadaye nikamwambia chief, we can pray. Je, tunaweza kuomba? And no, we can pray.
tukaanza kuomba Mungu. Baadaye nikaenda. Kuna mbegu iliingia ndani yake. Kuna kitu Mungu atakitenda baadaye. Sababu mbegu ambayo ni neno ya Mungu haiwezi kuharibika ndani ya mtu. Patatokea mwingine atakuja ataweka maji juu yake. Na baadaye Mungu atafanya ikomae siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nileza kwenye ibada ya kwanza. Kisi nguvu za Mungu zisingelikuwa pamoja na sisi. Tukapewa mtihani mkubwa na mchungaji Chichi. Akatuambia twende. Barabara nzima. Tumiliki mji. Isingelikuwa rahisi. Tulikuwa na President Freddy na mzee Ugeni, tulikuwa vikundi. Alafu sisi wanatuambia nini? Mchungaji anasema mtaanzia hapa kanisani. Mko naenda mnaomba barabarani. Mnafika Kurompwe mnaomba. Kusokwa Feruje muombe. Kote kwa kuko nganda kwa maana kunyapa pombe muombe. Nikajiangalia. Mbona disetere bacho te biko naniona? Ndanzia wapi barabara? Wengine watasema mimi napata wazimu sasa. Isingelikuwa uwezo wa Mungu, singeweza shuka tai eskalia hapa. Lakini tukaenda. Nguvu za Mungu zikatujia. Tukateremuka. Tukaenda. Tukafika kuferuzi. Na angalia wenzetu wanaanza omba. Disetere mwangaza ingali. Tukaingia Verisayo. Pale avant fika ku jardini. Bana tuzabi hato pale ba mama. Kuna kwa manganda mingi pale na marestora. Nikashimama pale. Disetere. Na mimi wale walevi walisema hii ni bazimu. Hii inashinda ulevi. Niko pale. Unatoka pale ukitembea. Ukikuta ingine nganda unashimama mbele ya nganda. Kwanza ni kwa nguvu ya Mungu nikutana na mlevi mwingine anginipigaka hata. Huko natufanyia nini hapa? Wale wakia tuloga. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe. Tujue kuisikia sauti ya Mungu na kukubali kutumia mafuta aliweka juu yetu. Wengi wameiweka. Roho Mtakatifu akusaidie. Akutoshe hofu na oga. Usingeliwaona watu, lakini uone aliyekuita. Nikaenda kutoka hapa uingie mpaka Venisayo. Sijui nini kiliendeka. Sentere kanikatikia munjia. Pantalo kaanza puaya. Ndugu acha nikwambie. Wakati mwingine shetani atakupinga vilivyo waziwazi. Wakati mwingine anajificha na wakati mwingine anaonekana waziwazi. Sasa uhusiano gani wa kuomba na mkaba inatokea wapi? Mkaba inakatika mji. Pa. Sema kumbe balikuwa ananiambia pantaloni akabambi mimi naitika sasa. Inaanza bani hapa. Nikaendelea tu. Ba. Avenisa yupite ndendere upite kwa tene kwa masomo ya tene ukuye uchomoke. Paka hapa Nyawera urudie tena kanisa. Isingelikuwa upako na utukufu wa Mungu, hakuna naweza kuifanya. Ni nguvu ya Mungu tu. Wahubiri leo wengi wanataka waende wahubiri tu nafasi ambapo panaandaliwa kuhubiriwa. Wahubiri wa Senkere wengine hawako tena. Sababu hataki uhubiri Senkere hakuna matampa sadaka. Hataki uhubiri Senkere hakuna matamona. Hakuna malaiki, mnapenda mahubiri ya kumavideo tu. Lakini usikie Mungu. Na kile aliweka ndani yako anakuambia nini? Kuna nafsi zinataka kusikia injili, zisije zikapotea zikujasikia injili. Roho wa Mungu anakusukuma na kukupa ujasiri wa kunena kwa niaba ya Mungu. Paulo asingemwogopa mfalme Agripa. Akasema niko na kutangazia yule Kristo ambaye aliyekufa na akafufuka naishi. Asingeogopa mfalme. Ni wale waliobatizwa kwa moto. Wana uwezo wa kuambia hata wakubwa wa nchi bila kuhofu, bila kuogopa, lakini yale Mungu aliwaambia. Wengine wanakuja na ujumbe wa Mungu kwa wakubwa wa nchi, wanapopewa vitu tu wanasahau, wale wanashindwa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Tuko Kamituga 2020. Nienda kufanya kazi. Tulikuwa maofisi, watu wengi, lakini asubuhi moja nilikuwa peke yangu mbiro. Kuna kuya mama mmoja.
tulikuwa tunaamkia sana hauna hata saa ya kula nyumbani. Niko nakula benye tu, niluza benye tu. Nikule kwanja ile asubuhi asubuhi mule mkazi. Mama mwana kuya sia mwana kata. Sio hata kwalitokee. Mimi mwana tumbele mlango. Papa nipatie na mimi. Mimi mama ilikuwa mwana mimi maliza. Papa nipatie na mimi. Huko roho mbaya hautanipa. Unaona mtu saa wewe. Ndio wanaweza lamuka tunamharibisha sura. Ningilipewa ngipanda tikele ile siku. Na unasema hapa kabituka basi kama kuna kwa balozi mingi. Unaona mtu saa wewe. Unaweza lamuka subiri tudharibisha hii sura. Mama juu ya benye na kaenda. Kasema nijipange sawa sawa. Kuna ujumbe hapa. Kuna ujumbe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine utatishika na vitu. Acha nikwambie siri ya mchawi. Mchawi anakuyaka amshitue kwanja mtu. Ukishashituka anakushika. Ndio maana yake maandiko yanatuambia roho ambayo tuliopewa sio roho ya hofu. Sio roho ya oga, lakini roho ya ujasiri. Ndio mlango anatafutaka apitie ndani. Ah, nikamwambia mama viti wa chini bule. Jua benye yangu takaribisha sura. Sikumupa nikaikula. Akuye sasa. Na akajisemesha wende. Toka sasa. Ungilomba hata useme bien uko njala. Niko na pesa ningekupa. Utakaribisha sura, wende sasa. Sitakupa. Nikabaki niko na kula benye yangu mbiro. Na kaenda. Hakuna kilitokea. Nikalala kama mtoto mdogo, hata ndoto mbaya sikuona. Mlango moja shetani anatafutaka apitie ndani, ni hofu, woga. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu si roho ya woga, ni roho ya ujasiri. Wakati wote umchawi atakushitua, ukiogopa basi anaingia. Ukiogopa basi anakupata. Roho Mtakatifu ni roho wa uwezo. Ni roho mwenye nguvu. Ni roho mwenye mamlaka. Ni roho atendaye kazi. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Maneno ya Yesu iko anasema katika kitabu cha Yohana 7:37. Anasema hivi, mtu akiona kiu, mtu akitamani, mtu akitaka kupata nguvu zangu, mtu angepata kupata mamlaka yangu, angiona kiu, angitaka, na niamini aje kwangu. Ikiwa unatamani uamini. Mchana wa leo Mungu anaweza kukuvuvia. Nile ni kazi yake kukubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Unataka utembee kichwa juu kama shujaa. Hautaki kutembea mwenye kulialia na kuhuzunika. Sababu una uwezo wa Mungu ndani yako. Amekuweka muhuri hata mpaka siku ya wokovu. Ni kwa Roho Mtakatifu tutashinda na mpaka tukaingia mbinguni. Pasipo Roho hatutaweza. Wengine watakoma njiani, wengine watakana imani, wengine watachoka njiani, wengine watanguka, watashikwa kwenye mitego za shetani. Lakini Roho atatusaidia kusimama imara na kumpinga shetani na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Anza kumwomba Bwana. Mwambie Bwana ninataka, mwambie Bwana ninatamani, mwambie Bwana ninahitaji, nina kiu, nina kiu, nina kiu. Mwambie nina kiu. Acha maombi ya ustaratibu, fanya maombi ya imani, fanya maombi ya imani. Raya baba baba shekanda bosaka. Nahitaji nguvu zako Bwana, nahitaji uwezo wako Bwana, nahitaji mamlaka yako Bwana. Roho ya upendo, roho ya utu wema, roho ya fadhili, roho ya upole, roho ya amani, roho ya ujasiri, roho ya fadhili, roho ya utakatifu na mwitaji, roho ya umilele. Raya baba baba usha. Raya kanda baba useka. Rishikanda baba bobosi. Rishikanda baba babose kanda bosheka. Raya shikanda baba babose ka. Rishikanda baba bobobosi kanda basa. Raya shikanda babose. Bobosikanda basa. Raya shikanda bose. Raya baba ndako shikanda basa. Ria baba baba shese kanda boka. Ikiwa una kiu uamini atakunywesha leo. Na mito ya maji tatiririka ndani yako.
utakiwe kubaki vile kawaida. Mungu anataka akutumie. Mungu anataka akutumie. Anataka uwezo wake utende kazi maishani mwako. Ria baba banda ya sheka ndabase. Nguvu za Mungu ziko hapa. Ikiwa una kiu, ikiwa unataka, ikiwa unahitaji, atakujaza. Amini tu atakujaza. Amini atakujaza. Amini atakujaza. Na mito ya maji tatirika ndani yako. Baba baba baba. Ninakuhitaji Bwana. Ninakuhitaji Bwana. Ninakuhitaji Bwana. Ninakuhitaji Bwana. Ninakuhitaji Bwana. Yes. Yes. Yesu. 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 Tuna kiu yako. Natamani ninywe tena. Natamani ninywe tena. Ninyweshe Bwana nina kiu. Ninyweshe Bwana nina kiu. Ninyweshe Bwana nina kiu. Ninyweshe Bwana nina kiu. Nina kiu ninaamini. Nina kiu ninaamini. Nataka mito ya maji tirike ndani yangu. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Ili niweze kukushuhudia. Ili niweze kukutangaza. Ili niweze kukaa nawe. Ili niweze kutembea nawe. Yesu kubwa basi. Raya shekanda babu basi.